Watu wa Iranga, tumekubaliana. Hiyo ndio mpango tuko nayo. Ya tatu, tumekubaliana vile vile tupange ajira ya hawa vijana. Vijana muko? Vijana muko area? Mbona sikii sauti ya vijana hapa Iranga? Muko area? Tumekubaliana namna hii. Na nataka munisikize kwa makini. Kwa sababu kama serikali, tunatumia bilioni 600 kila mwaka kusomesha watoto wa Kenya. Hatuwezi kutumia bilioni 600 kusomesha watoto wa Kenya na hatuna mpango wakitoka pale shuleni watafanya kazi wapi. That will be irresponsible of us. We cannot spend 600 billion every year to educate our children, yet we don't have a plan for them. When they get out of school, what are they going to do? Na ndio sababu kwa mara ya kwanza, sasa tuko na mpango mara ine ya vile tunapanga ajira hawa vijana. Vijana mnanisikiza? Na kila mtu unajipanga na akili yako. Hakuna mtu atakuletea kitu mpaka nyumbani. Lazima utumie network. Uvurute herial yende juu ndio. Ama namna gani? Si mnanisikia? Si mimi naongea kwa lugha mnaelewa? Tuko na mambo manne tunafanya na nyinyi vijana mjipange. Ya kwanza tuko na program ya housing. Hiyo program ya housing hapa Muranga. Tuko na awamu ya kwanza ya kujenga nyumba 10,000 Muranga. Tunahitaji hii Muranga vijana karibu 25,000 wa kufanya hiyo kazi. Architect, quantity surveyor, engineer, plumber, mason, carpenter, mtu ya mkono, mtu ya kufanya kazi kwa kware, mtu ya kufanya kazi kwa kampuni ya simiti, mtu ya kufanya kazi kwa kampuni ya chuma, transporters na watu wengine wengi hapa katikati. Wewe mtu ya Idanga jipange na kazi moja hiyo nimesema. Kama wewe uwezi ya architect, jaribu ya engineer. Kama uwezi ya engineer, tafuta ya mtu ya mkono. Kama uwezi hiyo, fanya ya carpenter. Kama uwezi hiyo, fanya ya palamba. Kama ama namna gani jameni? Sikila mtu ajipange na ila anaweza? Tunaelewana? Hiyo ndio mpango yetu ya kwanza. Mpango yetu katika serikali ya Kenya ni kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu, tunataka vijana 1,300 wanafanya kazi katika program ya housing ambao saizi ya wana kazi. Tayari as I talk to you, nikiongea na nyinyi hapa, tuko na vijana 1,130 tayari wanafanya katika program ya housing. Alafu unasikia kuna watu wengine hatu wanataka kusimamisha hiyo program. Hawa watu sini wazimu. Yani vijana 1,130 wanafanya kazi sahihi, tuwatoe kazini, wakuje waangaike barabarani, wakuje wamangamange kwa madukani. Sio ni kazi ya bure. So mimi nawauliza, wabunge wako hapa. Leo katika bunge iko sheria ya housing. Mimi nataka niombe wabunge wa Kenya waende wapitishe hiyo sheria ya housing ili tupange ajira ya hawa vijana, waweze kuendelea na program ya housing, ndio Kenya iweze kusonga mbele, kwa sababu hiyo ndio mpinu inchi zingine zimetumia pale nyuma. Sisi tumechelewa kama Kenya, and we cannot continue to wait. This is a program that should have been there 30 years ago. We are 30 years behind time. Tunaelewana jameni? Ya pili, tumekubaliana pia na hao wabunge. Na hao wabunge ni watu wazuri, wamenisaidia kubadilisha sheria kule bunge. Sasa tuko na sheria mpya ya